Inadaiwa kuwa Brian Mwenda aliiba utambulisho wa wakili halali aliyekuwa na jina linalofanana na lake. Jina hilo ni Brian Mwenda Ntwiga. Wakili alilazimika kupiga ripoti baada ya kugundua kuwa hawezi kutekeleza shughuli zake za wakili. Kwa mujibu wa chama cha mawakili nchini LSK, miezi kadhaa baadaye walipokea ombi la cheti cha kuhudumu kutoka kwa wakili Ntwiga, ila walipompigia waligundua kuwa hakuwa ametuma ombi lolote na hivyo uchunguzi ulianzishwa. Sasa LSK inashikilia kuwa Brian Mwenda Njagi anapaswa kukamatwa na kufunguliwa mashtaka. Hata hivyo, katika taarifa kwa vyombo vya habari, Muungano wa wafanyikazi nchini COTU na Muungano wa wanafunzi wa vyuo vikuu umemtetea Njagi. Miungano hiyo inataka Brian asaidiwe ili atimize ndoto yake ya kuwa wakili. Brian anayejidai kuwa wakili anadaiwa kuwa alishinda kesi zaidi ya 20 mahakamani. Brian alikuwa mwanafunzi wa shahada ya elimu jinai katika chuo kikuu cha Chuka.